Mwanangu, nimerudi kutoka shule afu damu. Sasa walimu walisema, ukirudi, tuanze na kuku. Na storybook. Shule sana maisha ni yako upangingwi. Hata mimi sipangwingwi. Sasa mimi nilikuwa nakwambia ulikuwa unanipea mautaki. Sasa hata mimi sipangwingwi, utajishughulisha. Si utafikia babako, achana na mimi. Hata mimi sipangwingwi, kwani mimi ndo napangwa? Kipo na hata mimi sipangwingwi. Naangalia baba yako anyway. Tena. Kama kimeumana. Gharama ya maisha kupanda. Imenifanya niogope kwenda hospitali. Kwa sababu naogopa daktari anaweza niwekea ugonjwa wa kuishi miaka mingi ili anikulie. Glorious sponsor.